Naam, bado tunaangalia mgogoro kati ya China na Marekani. Hasa hivi vita vya kiuchumi. Lakini vita vya kiuchumi vimeingia mpaka huku kwenye vita vyenyewe kabisa. Kwa sababu kumbuka Wahuthi ambao wanapambana na Marekani. Na Marekani wakati huo ameendelea kupiga hapo Yemen kwa madai ya kuwapunguza nguvu Wahuthi waache kuzishambulia meli za Marekani na meli ambazo ni za moja kwa moja na ushirika wa Israeli. Kwa maana Wahuthi wao wanachokidai ni kuwa mpaka ambapo Israeli itaacha kuua raia wasiokuwa na hatia katika ukanda wa Gaza, lakini pia itakaporuhusu misaada ya kibinadamu iweze kuingia Gaza. Kwa sababu ukumbuke Myahudi anatumia mbinu zote, mpaka njaa, anatumia mpaka njaa. Myahudi sio mchezo, na huyu ni mtu mwenye kisasi kweli kweli. Anatumia mpaka njaa. Kwa hiyo unakuta alifunga mipaka na hakuna tena chakula kuingia kule, kwa maana kuwa manake watu watakiwa wafe na njaa, ndio maana yake. Lakini yote hii tunaelewa kuwa kwa sababu kule kwenye Bahari Nyekundu mambo si mambo, ndio maana wanang'ang'ania sana Gaza ili waweze kupitisha hasa mambo yao hapa. Ndio maana unakuta kauli kama za kina Donald Trump kuwa tunataka kuichukua Gaza, itakuwa sehemu ya Marekani. Ni hivyo, yani simple tu hivyo. Maisha ya watu wao huwa hawayajali. Maisha ya watu wanaoishi pale hayana thamani kwa Marekani pamoja na Myahudi. Ndio maana unaona Myahudi ameingia pale, uaga watoto, piga gari, yani ni vitu vya namna hiyo. Kwa ndio maana hasa unaona hawa wazee wa Yemen wanapambana kweli kweli kwa ajili ya wale wa Palestina wa pale Gaza ambao wanapitia maswaibu ya kuuawa wamama, watoto wasiokuwa na hatia, kunyimwa chakula kwa sababu njia zote za kupita ambapo sasa misaada ya kibinadamu inaweza ikafika kule zote zimezuiliwa. Lakini pia shirika la UN na lenyewe unakumbuka lilipigwa marufuku kwa sababu na lenyewe lingekuwa linapeleka misaada ya chakula kule likapigwa marufuku. Kwa hiyo hawa sasa wazee wa Yemen wakaendelea na wanaendelea kuishambulia Israeli, lakini pamoja na Marekani, kwa sababu Marekani ni Israeli na Israeli ni Marekani pia. Kwa wameendelea kushambulia hivyo, kwa maana kuwa ili waweze kuacha kushambulia Israeli, iondoke Gaza, waache kuua watu wasiokuwa na hatia, lakini pia vile vile waruhusu misaada ya kibinadamu kama chakula, madawa na mambo mengine yaweze kuingia Gaza, kwa sababu wale wa Palestina walioko pale na wao ni watu pia vile vile. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa katika hili hapa hizi meli ambazo zinashambuliwa ni meli za Myahudi au zenye uhusiano wa moja kwa moja na Wayahudi. Maana yake nasema meli ambazo pia ni za marafiki ambao ni marafiki wa Wayahudi. Lakini meli za Mchina zinapita vizuri kabisa hapo. Vizuri kabisa, tena zinalindwa. Meli za Mchina. Ndio hiki sasa ambacho uliona serikali ya Marekani ikawa inalaumu China kuwa Wachina wanawasaidia Yemen. Na nilipoongea hivi kuleta hii taarifa, kuna mtu mmoja akasema achaneni na mambo ya huko, Myahudi na Marekani sio kama M23. Nyie ongeeni huku kule yule Myahudi. Lakini ukweli ni kuwa kuna impact inayoonekana. Na mpaka sasa hivi unaambiwa hawa Wahuthi wa Yemen, maana lazima uweze kujua. Sasa tatizo tutakuwa na ile akili, kwa sababu tangu tulikuwa tunaambiwa kuwa Marekani ni super power. Hakuna mtu wa kumtisha Marekani. Lakini leo Marekani anaweza kashambulia na Wahuthi na wao wakajibu pia vile vile. Nani angethubutu kufanya hivyo? Tungeona labda ni nchi kwa nchi, labda ungetegemea labda Marekani ashambulie na China na yenyewe ishambulie, au Urusi au Irani ishambulie. Lakini kikundi hiki cha Wahuthi, vijana wa mzee Hussein al-Houthi, hawa na wao wanashambulia. Yani Marekani akipiga nikupige, piga nikupige. Ndio maana mnaona juzi hapa baada ya kushambulia na kuua raia kama 30, Wahuthi sasa wakatangaza jumla, wakasema kuwa popote yalipo maslahi ya Marekani tutavamia. Na ukumbuke Marekani ana maslahi mengi sana Mashariki ya Kati. Kuna kambi nyingi sana za Marekani hiyo Mashariki ya Kati. Na ukumbuke Wahuthi wanapongea hivi, pale wana makombora ya hypersonic, na hypersonic sio mchezo. Likitumwa linaenda mahali linakoenda, kwa sababu kumbuka haya ni makombora ya Wajemi. Ndio hawa Wahuthi wanayo
haya makombora. Sasa leo hii unaona, maana nataka kumjibu huyu aliyekuwa anasema hivi sio kama M23 hao mnaongeaga. Marekani ni muziki mwingine, sio rahisi hivyo. Haya, sawa, tutakubaliana sio rahisi, lakini nisikilize vizuri, kwa sababu lazima tuweze kujua siasa za dunia. Usipoelewa siasa za dunia utaenda na akili moja tu. Hatukatai kuwa Marekani ni super power, hatukatai, lakini kumbuka, nimekuwa nikiongea hapa siku zote, ulimwengu tuliopo sio ulimwengu wa unipolar system, ni ulimwengu wa multipolar system. Sasa hivi watu wenye nguvu ni wengi wanatokea. Ndio maana unaona mfano Irani, tulikuwa tunaongea hapa kuhusiana na Irani kuwa amezuia ndege za Marekani, hizi B-Spirit, hizi ndege hatari kabisa za kivita, amezuia zisiingie ndani ya Irani. Anajam GPS signals, ambapo sasa ndege itapoteza mwelekeo, haiwezi kwenda popote, ndege inachanganyikiwa. Alifanya hivyo, alipoteza ndege hizi C-17 ya Marekani na meli ya Marekani, hizo zilikuwa zinaelekea kwenye kisiwa cha huko Diego Garcia, akapoteza kwa sababu alijam signal. Huyu Mwirani alijam signal. Kwa ndivyo sasa na wale vijana wake. Kwa hiyo kumbuka, hawa nimekuambia wanazo pale hypersonic missiles, makombora haya ambayo teknolojia hypersonic nimekuambia labda sasa hivi Marekani ndo aanze kuitengeneza. Ilikuwa anayo Urusi, China na Irani peke yake. Na huyu Marekani ana kambi nyingi sana za kijeshi ndani ya Mashariki ya Kati. Ndio maana unaona sasa iko hivyo. Kwa hiyo tunapoongea muwe mnaelewa ni nini hasa tunachomaanisha, kwa sababu kumbuka hizi drones hizi za wanaita MQ-9 Reapers ambazo ni za Marekani, unaambiwa Wahuthi wamezishusha drones kama 21 mpaka sasa ninavyoongea. Na Marekani amekiri ana uhaba wa hizi drones kwa sababu ni gharama kubwa kuzitengeneza, ni dola milioni 30 kutengeneza hiyo drone moja. Alafu zinashushwa na vikombora vidogo vya ambavyo yani ni vikombora vidogo. Vikombora hivi yani ni drones tu hizi za kawaida, ambazo drones yenyewe unakuta imetumia dola 5,000. Inaenda kulipua drone hii MQ-9 Reaper ya dola milioni 30. Wakati yenyewe imetumia dola 5,000. Dola 5,000 ni shilingi ngapi? Kama milioni 12. Haya, dola milioni 30 ni pesa ngapi? Ni bilioni ngapi hizo? Unaona? Ndio maana sasa unaona Marekani akakiri. Sasa hapa amekuja ameingia Mchina. Na Mchina naye, ndio maana Marekani walisema kuwa Mchina ana wasapoti hawa Wahuthi. Tukumbuke kauli ambayo sio Donald Trump, Vladimir Putin aliongeaga kuhusiana na Marekani kuisapoti Ukraine. Alisema kuwa ukiendelea kwa sapoti hawa Ukraine, na mimi nina uwezo wa kuwapa silaha maadui zako. Kauli hiyo ndo wengi walichukulia kuwa okay, kwa kumbe hata hawa Wahuthi hawa, maana kama Urusi na Waajemi lao ni moja, alafu naambiwa pale wana teknolojia ya hali ya juu, wana hypersonic hawa Wahuthi. Je, unadhani Urusi hahusiki pale? Ndio maana alimwambia hivyo, ukiendelea kunichokonoa nina uwezo wa kuwapa maadui zako silaha, alafu wakaendelea kukupiga ile proxy war. Maana tukumbuke Marekani na Urusi wanapigana, lakini Marekani hayuko pale moja kwa moja, ila Marekani ni vita ya uwakala, tunaita ile ni proxy war, ambayo sasa anamtumia Volodymyr Zelensky kupigana na Urusi wakati ule hasa na wa utawala wa Biden. Na alipokuja Trump amekuja na sera zingine. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa Mchina ameungana na Wahuthi katika kushambulia maslahi ya Marekani Mashariki ya Kati. Na haya maslahi ya Marekani yanaposhambuliwa huko, manake Mchina yeye anaendelea kupanda juu zaidi. Na hili lote limeanzia kwenye nini? Kwenye masuala haya ya kodi hizi za Marekani, za Donald Trump anazozileta. Hapa nitakuwekea hiki, hapa nitapandisha kodi, hapa ushuru utapanda, hapa ni hivi na hivi. Kwa hiyo naye Mchina yuko busy sasa kutafuta maadui wa Marekani, kumshughulikia Marekani sawa sawa.
Na kama nilivyokuambia, maslahi ni mengi sana hapo hiyo Mashariki ya Kati. Kuna kambi nyingi za kijeshi za Marekani, na ndio maana unaona haya aircraft carrier, mameli vita haya ambayo kazi yake ni kubeba ndege ambazo zinatoka pale na kwenda kushambulia na nini. Ndio maana umeona Wahuthi wamekuwa wakishambulia sana. Na juzi hapa nilikuwa nakuambia kuwa kuna taarifa zinaonyesha kuwa ile USS Harry Truman aircraft carrier inawezekana imezamishwa na Wahuthi ambao wanatumia drones ambao vinaenda kwenye low altitude alafu speed ndogo, lakini mifumo ya ulinzi iliyofungwa kwenye hayo meli vita yenyewe imefungwa na imetengenezwa kuona vitu vikubwa ambavyo vinaenda kwa speed, lakini wao wamezunguka huo mfumo wa ulinzi, kwa inaenda polepole, inaenda polepole. Sasa kama hao Wahuthi wamesema watashambulia maslahi ya Marekani popote pale yalipo, hususan hiyo Mashariki ya Kati, unategemea nini? Wana makombora ambayo mifumo sio mingi, mifumo ya ulinzi na uwezo wa kuzuia haya makombora. Drones hatari za Marekani, hizo MQ-9 Reapers, zimeweza kupigwa drones kama 21 ndani ya muda ambao Israeli alianzisha operesheni zake kule upande huu wa Gaza. Unasemaje kuhusiana na hili? Sasa Wamarekani wameshindwa kutraki hasa mahali ambapo, kwa sababu jiografia ya Yemen na yenyewe namna ilivyo haijakaa sawa. Kwa wameshindwa, ndio maana unaona wanapiga kwenye maeneo ya raia, jambo ambalo sasa hawa Wahuthi wamesema hii tutailipia kisasi. Ndugu zangu, dunia tunaipeleka wapi? Donald Trump dunia anaipeleka wapi? Amani hakuna. Na tulimtegemea Donald Trump aweze kuleta amani, kwa sababu tulijua Joe Biden na chama chake cha Democratic wale ni wazee wa fitina. Lakini anaonekana Joe Biden kumbe alikuwa ni malaika kuliko Donald Trump kwa haya anayoyafanya. Dunia inaelekea wapi? Kumbukeni, vita hivi vikianza, uchumi utashuka sana, uchumi utayumba sana. Na tunapoongelea kuhusiana na hizi taarifa, tutakupa taarifa ujue siasa za dunia zinaendaje. Sio tunashabikia vita, hatushabiki watu kufa, watu kuuawa, hatushabiki miundombinu kuharibiwa, no. Lakini tunachokiangalia hapa ni uelewe siasa za dunia, ujue namna zinaenda, uache kulaumu serikali zenu huko. Serikali haituangalii siasa za dunia, jua kwanza namna zinavyoenda. Asanteni sana, Mungu awabariki.